Je, waumini wa kanisa Katoliki wameadhimisha siku yao ya majivu ambayo ndiyo siku ya kwanza ya kipindi cha siku 44 za maombi na kufunga maarufu kama Kwaresma, na ambacho kilele chake ni siku kuu ya Pasaka. Aidha, wa Katoliki wanatakiwa kuonesha ukarimu na kuwasaidia wahitaji katika kipindi hiki. Mamia ya waumini wamekusanyika katika makanisa mbalimbali kote duniani ambapo vipaji vyao vinachorwa alama ya msalaba kwa majivu. Maadhimisho hayo ya Jumatatu ya majivu yalipewa jina hilo kwa sababu ya majivu vipajini mwa waumini kuashiria maombolezo na toba kwa Mungu. Katika kipindi cha Kwaresma, Wakristo humizwa kuzingatia sala, hasa ibada ya njia ya msalaba inayokumbusha mateso ya Yesu Kristo, toba, mfungo wa kujinyima na kuwasaidia wasiobahatika katika jamii. Kanisa Katoliki Kenya nahimiza waumini kuzingatia zaidi njia ya kuwafaa wasiokuwa na mahitaji ya kimsingi wakati huu mgumu wa maisha na kuzorota kwa uchumi. Maisha yetu hapa duniani ni mafupi, tena tunakumbushwa kujinyenyekeza mbele zake Mwenyezi Mungu, tukijiona sisi ni wadhaifu, ni wanyonge, na yule tu ataweza kutuinua juu ni Mungu mwenyewe. Tena ni ishara ya nje inayoonyesha vile tuko wanyenyekevu. Maombi sana sana ndio inatakikana wakati huu, kujinyima na zaidi ya yote kupeana, kupea wale ambao hawana, wale ambao ni maskini, na wale ambao hawana uwezo katika familia na katika vijiji vyetu.